Aingiaye kichakani wakati wote hurejea na kuni. Maishani ni vyema kukumbuka kwamba kila ufanyacho kina matokeo, aidha matokeo mazuri au matokeo mabaya. Kuishi maisha ambayo hayana matokeo ni ngumu, ni kama kupiga deki sakafu la tope, haiwezekani. Fuata nyuki ule asali. Hivyo basi wewe mwanafunzi, ni vyema kukumbuka kichaka chako ni elimu. Tia bidii, tia fora na uzidi kung'ang'ana na utafanikiwa. Yeyote ambaye anafanya jambo la busara ni vyema pia kutia bidii. Yote moja. Hivyo basi ni vyema kukumbuka kwamba aingiaye kichakani wakati wote lazima atoke na kuni, ama lazima arejee na kuni. Na huo basi ndio wasia wangu.